Sante kwa haki yako, ee Bwana, na uaminifu wako. Sante kwa nguvu zako, ee Bwana, na uwezo wako. Usiku huu wa leo Bwana, ninakusihi neema yako ikawe pamoja nasi, ukatuhudumie kwa namna ya tofauti kabisa. Uwepo wako na upako wako, ee Bwana, ukawe pamoja nasi, ukaseme na kanisa lako, ee Bwana, ukaseme na watu wako, ee Mungu, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na watu wako, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na kila ambaye Mungu umekusudia useme naye tena usiku huu wa leo. Tunaalika damu yako ya samani, damu yako yenye nguvu, ee Bwana, ikapate kutuhudumia sawa sawa na mapenzi na makusudi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Karibu Bwana useme nasi, nasi tuko tayari kukusikia katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba neema yako ingalipo pamoja nasi, na uwezo wako na nguvu zako na ukuu wako na matendo yako makubwa na matendo yako ya ajabu yatadhihirika katikati yetu kwa namna ya kipekee kabisa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, maana unaenda kusema nasi. Ni kushukuru wewe ambaye unatitazama sahihi na muda huu. Nina neno la kusema nawe tena usiku huu wa leo na kukutia moyo. Ni Jumamosi yetu ya tatu ya kuendelea kujifunza mbele za Bwana, na kila siku ya Jumamosi saa tatu usiku tumekuwa tukijifunza, na sasa tunatamani tena kuendelea kujifunza. Tumekuwa na somo ambalo tunajifunza lenye kichwa kinachosema saa ya kuvuka kwako, saa ya kuvuka kwako. Na msingi wetu mkubwa ni kwamba kwenye maisha haya ambayo tunapita hapa duniani, kuna milima, kuna mabonde, kuna vikwazo, kuna vizuizi vya kila aina. Lakini unajuaje ya kwamba hii ndio saa ambayo Mungu ameiweka ili niweze kuvuka? Unajuaje ya kwamba hii ndio saa ambayo Mungu amekusudia niweze kuvuka kwenye jaribu ambalo napitia, kwenye kikwazo ambacho napitia, au kwenye kizuizi ambacho nakabiliana nacho kwenye maisha ya kwangu? Iwe ni kiuchumi, iwe ni maisha, iwe ni kifamilia, iwe ni kibiashara, kwa namna yoyote ile, kuna mahali ambapo unapita kwenye maisha, lakini unajuaje ya kwamba hii ndio saa ambayo Mungu ameiweka niweze kuvuka? Hapo ndipo tunapojifunza, na baadaye tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuomba. Tutapata nafasi nzuri ya kuomba, na tumeona Mungu akitenda mambo mengi. Tumeona Mungu akiwatendea watu mambo makubwa na mambo ya ajabu. Tumeona Mungu akiwafungua watu, tumeona Mungu akiwaweka watu huru, na naamini na wewe pia Mungu atakufungua na atakuweka huru. Lakini inawezekana sasa hivi haupiti mahali fulani, haupiti kwenye pitu fulani, lakini inawezekana Mungu anakuandaa kwa siku zijazo, kwamba kuna mahali unaweza ukapita pagumu, na Mungu akawa anakutengeneza mapema kabisa, ili utakapofika mahali kwa namna hiyo, isiwe ni ngumu kwako kuvuka, iwe ni nyepesi kwako kuvuka. Na ni shauku yangu, ni shauku ya Mungu, kila mmoja aweze kuvuka, kila mmoja aweze kuvuka, kwa sababu mbele yako iko Kanani yako. Iko Kanani ambayo Mungu ameiandaa mbele ya maisha yako. Hayakuleta duniani kwa hasara. Uko mpango mzuri ambao Mungu ameweka mbele yako. Lakini unajuaje kwamba hii ndio saa mimi kuvuka sasa ili niweze kwenda kwenye Kanani yako? Unajuaje? Tulipita kwenye kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya tatu, na tulisoma mistari michache kidogo. Na usiku huu wa leo nataka nikurudishe tena hapo, tuangalie kile kitabu cha Yoshua, ile sura ya tatu, na tuitazame mistari michache, alafu nipate nafasi ya kuomba kwa ajili yako. Ninachoamini ndani yangu, kuna watu Mungu anaenda kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna watu Mungu anaenda kuwavusha, hata kuacha hivi hivi. Ukiona neno limekuja kwenye maisha yako kwa namna hii, ujue kuna kitu ambacho Mungu anatamani afanye kwa ajili yako. Kuna mahali Mungu anatamani akupeleke, kuna mahali Mungu anatamani aweze kukuvusha. Tulisoma Yoshua ile sura ya tatu, sasa tumeanza ule mstari wa kwanza, tumeenda mpaka ule wa 17. Na ni habari za wana wa Israeli wametoka Misri, wamekuja wamezunguka hapa jangwani kama miaka 40 namna hii. Alafu Mungu anazungumza na Yoshua. Wakati huu ni wakati ambapo Musa amekwisha kuondoka, Musa haipo tena. Yoshua anawaongoza wana wa Israeli, na Mungu anazungumza na Yoshua, anamwambia Yoshua, jipe moyo, usiogope. Mimi kama nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja.
pamoja na wewe pia. Lakini hapa walipokuwa ili wavuke ng'ambo ya pili kuingia Kanani, kuna wanatengwa na mto wa Yordani. Mto wa Yordani umewazuia hapa, umekuwa ni kizuizi kati yao wao na Kanani yao. Kwa Mungu anamwambia Yoshua, kaanza kukutukuza. Na tuliposoma tukajifunza tukasema, Mungu alimwambia wana wa Israeli makuhani watalichukua sanduku la agano, alafu wakilibeba sanduku la agano wataenda kwenye ile Yordani. Wakifika kwenye Yordani wataweka nyayo zao kwenye maji ya Yordani, na yale maji ya Yordani yatagawanyika. Na yakisha kugawanyika, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli watavuka mahali pakavu kwenda ng'ambo ya pili ya Kanani yao, na ndivyo makuhani walivyofanya. Lakini Biblia inaonyesha wazi kabisa ya kwamba kile kipindi ambacho Yoshua na wana wa Israeli wanavuka Yordani, Yordani ilikuwa imejaa, imejaa mpaka kingo na kufurika. Alafu Mungu ndipo anawaambia sasa, naenda kuvuka, subiri, Yordani imepungua, ndio waovushe. Unisikilize niseme na wewe. Pointi yetu ya kwanza tulisema, unapoona Yordani yako, maana natumia Yordani kama kikwazo, kama kizuizi, imejaa na kufurika, ujue hiyo ndio saa ya kuvuka kwako. Mungu angeweza kawavusha wakati maji yakiwa madogo, lakini ungekuwa haleluya, wangeweza wakavuka, ungekuwa ni muujiza, lakini si muujiza mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu maji ni madogo. Na ndio maana ukienda kwenye ule mlango wa tano kwa Yeshua, anaonyesha kwamba baada ya wao kuvuka, mataifa mengi waliogopa, walitetereka, ujasiri uliisha ndani yao na nguvu ziliisha ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu waliona mambo ambayo Mungu ameyatenda katikati ya wana wa Israeli. Jambo la kwanza tukasema, unapoona Yordani yako, unapoona kikwazo chako kimefurika, kimejaa, kimeunuka, ujue hiyo ndio saa, ni miongoni mwa dalili ya saa ya kuvuka kwako. Jambo la pili tukasema, unapoona Mungu ameiachilia neno la kukuvusha kwenye hiyo Yordani au kwenye hicho kikwazo ambacho unapitia, ujue kwamba hiyo ndio saa ya kuvuka kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapoliona sanduku la agano limeondoka, limetangulia, limekwenda Yordani, mwinuke mlifuate. Kwa nini? Tangulia mbele yenu kuvuka Yordani. Na tulitumia sanduku la agano sawasawa na neno la Bwana, ya kwamba unapoliona neno la Bwana limekuja kabisa na pale ambapo unapita, jipe moyo, songa mbele, hiyo ndio saa ya kuvuka kwako. Hilo ni jambo letu la pili ambalo tulijifunza, na leo nataka tusogee kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo ni miongoni mwa ishara ya kwamba hii ndio saa ambayo Mungu amekusudia niweze kuvuka pale ambapo ninapita. Unapita kiutumishi, unapita kwenye maisha yako ya kifamilia, unapita kwenye maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kibiashara, maisha yako ya kwenye kazi, una mapito yako kwenye familia, kwa watoto, kwa mume, kwa mke, unapita katikati ya jamii, kuna pito ambalo unapita kwenye maisha ya kwako. Miongoni mwa ishara ya tatu ya kwamba hii ni saa ambayo Mungu ameifanya niweze kuvuka, ishara au jambo la tatu ambalo linaonyesha kabisa kwamba hii ni saa ambayo Mungu amekusudia niweze kuvuka, jambo la tatu. Kumbuka jambo la kwanza, unapoiona hiyo dunia yako imejaa na kufurika. Jambo la pili, unapoona Mungu ameliachilia neno ambalo linakusaidia kwenye hilo jaribu ili uweze kuvuka. Jambo la tatu, pale unapoona Mungu ameinua watu. Mungu ameinua watu kwa ajili ya kukusaidia uweze kuvuka. Hiyo ni miongoni mwa ishara mojawapo ya kwamba hii ni saa Mungu aliyokusudia niweze kuvuka. Kumbuka, Mungu alipoamua kuwavusha wana wa Israeli, waliotangulia mbele ya wana wa Israeli walikuwa ni makuhani ambao walibeba sanduku la agano. Kwenye jambo letu la pili tulijifunza sana ya kwamba unapoona neno limetangulia mbele yako, litazame hilo neno, maana litakufanyia njia pasipokuwa na njia.
lakini kuna wakati hilo neno Mungu anatuma mtu wa kulibeba, alijitume yeye kama lenyewe, analiweka ndani ya mtu, alafu anampa mtu huyo utayari wa kukusaidia ili uweze kuvuka. Biblia inasema namna hii kwenye kile kitabu cha Yeshua ile sura ya tatu, itasoma kule mstari wa 13. Anasema namna hii: itakuwa wakati nyayo za makuhani waliolichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yake yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chukuu. Kwa makuhani walipolibeba sanduku la agano, wakatangulia mbele ya wana wa Israeli, wakaenda wakatia nyayo zao kwenye yale maji ya Yordani ambayo ilikuwa imejaa kufurika kabisa. Yale maji yaligawanyika, alafu Israeli wakavuka mahali pakavu. Israeli wakavuka mahali pakavu, na Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba makuhani walisimama pale pale, hawakuondoka mpaka makuhani walipokuja kuondoka, wakainua nyayo zao, yale maji yakarudi yakavuka mipaka yake kama pale mwanzo. Maana yake ilikuwa ile maji yalichaa yamevuka mpaka mipaka yake. Ndipo Biblia inasema unapoona Mungu ameinua mtu kwa ajili ya kusaidia pale unapopita, kwa ajili ya kusaidia pale ambapo umekwama, ni miongoni mwa ishara ya kwamba sasa Mungu anakusudia uweze kuvuka. Changamka, na ni maombi yangu mbele akuinulie mtu, akuinulie kusaidia kukuvusha. Wana wa Israeli, Mungu aliwainua makuhani, wakalibeba sanduku la agano, wakatangulia mbele ya Yordani yao, mbele ya kile kikwazo ambacho Mungu kinawazuia wao kwenda Kanaani yao. Mungu akuinulie mtu kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 43, Isaya sura ya 43, anazungumza, anasema nitakuinulia watu, kwenye ule mstari wa 4 na ule wa 5: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna wakati unapita mahali pagumu, alafu Mungu anainua watu, na wale watu wanakuwa ni msaada mkubwa sana kukuvusha. Na sisi zingine wakiisha kukuvusha ukashavuka, hawana tena habari na wewe, na inawezekana wasikusaidie tena kuvuka mahali pengine. Ni hapo tu walipakwa mafuta kwa ajili ya hapo. Unapoona Mungu ameinua watu, unapoona Mungu ameinua mtu ili kukuvusha pale ulipokwama, hiyo ni miongoni mwa dalili ya tatu, au ishara ya tatu ya kwamba hii ni saa ya kuvuka kwangu. Changamka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Changamka, na ni maombi yangu mbele za Mungu akuinulie watu, akuinulie kabila za watu kwa ajili ya maisha yako pale ambapo umekwama. Kuna wakati tunapita mahali pagumu, alafu kuna wakati tunafikiri labda atakayetuvusha ni mtu fulani. Unisikilize, Mungu anaweza akainua mtu wa namna yoyote, akawa ni msaada mkubwa sana kukuvusha. Inawezekana Mungu asiinue mtu mwenye fedha, akainua mtu wa tofauti kabisa na kile ambacho ulikuwa unategemea, na akawa ni msaada mkubwa wa kukuvusha pale ambapo umekwama. Na ni maombi yangu mbele za Mungu, Yordani yote iliyoko mbele yako, kama vile Mungu alivyowainulia wana wa Israeli makuhani, wakalibeba sanduku la agano, wakatangulia mbele ya Yordani iliyokuwa mbele ya wana wa Israeli, wakatia nyayo zao, wanake wakatia utayari, walikuwa na utayari ndani yao. Mungu anapoinua mtu kwa ajili ya kukuvusha, anaweka utayari ndani ya yule mtu, utayari wa kukubeba mpaka uvuke. Kuna watu wanabeba mzigo wao kuliko hata wewe mwenyewe saa zingine, ili tu uvuke. Na ukiisha kuvuka, wanajisikia amani na utulivu ndani ya
maisha yao. Lakini naamini Mungu ana uwezo wa kuinua mtu kwa ajili yako. Ana uwezo wa kuinulia mtu baba, ana uwezo wa kuinulia mtu baba, ana uwezo wa kuinulia watu walio sahihi, sio watu ambao watakuzamisha katikati ya Yordan, sio watu ambao hawatahakikisha umevuka salama, sio watu ambao hawatahakikisha umevuka mahali pakavu, ni watu ambao watakuvusha na watahakikisha kwamba umevuka salama. Biblia inasema namna hii, makuhani walibeba sanduku la agano, wakasimama katikati ya Yordan, wakakisha na wao wakainuka, wakainua nyoyo zao. Na Biblia inasema walipoinua nyoyo zao ile Yordani ikarudi, lakini imerudi wana wa Israeli wameshavuka ng'ambo ya pili, wameshaenda upande wa kuvuka kwenda kwenye baraka zao, wameshavuka yao, wameshavuka kwenda kwenye kustawi kwao, wameshavuka kwenda kwenye baraka ambazo Mungu aliwaahidia kwamba watakwenda. Ninamwomba Mungu akuinulie mtu ambaye ni sahihi. Sasa je, Mungu anainua watu? Hatujui kama Mungu anawainua. Kwa sababu sisi sasa hivi tunatamani machaguzi ya kwetu sisi wenyewe. Ninafika mahali tunafeli kwa sababu tulitegemea na Mungu ili muinue mtu fulani au ngimuinue mtu fulani. Sio wakati wote Mungu anainua watu, nitakufundisha Jumamosi ijayo. Lakini kuna wakati Mungu anakuinulia mtu ili kuwa support kukuvusha pale ambapo umekwama. Kuna wakati Mungu anainua mtu ambaye ni sahihi, kama vile Mungu alivyoinua makuhani. Okay, naye kufundisha namna hii. Biblia inasema makuhani walibeba sanduku la agano. Na kule nyuma tumejifunza miongoni mwa tafsiri ya sanduku la agano kwa wakati wa sasa ni neno la Bwana. Maana kwa lilibeba neno wakatangulia kwenye Yordani, wana wa Israeli wakavuka mahali pakavu. Kuna wakati Mungu anakuinulia mtu usahihi la kukumbusha, la kukutia moyo pale ambapo umevunjika, la kukutia moyo pale ambapo umekata tamaa, la kukutia nguvu pale ambapo umekuwa dhaifu. Na ukimaliza kuvuka tu namna hii, unisikilize niseme na wewe, anaweza asiendelee tena kukutia moyo kwenye jambo jingine. Ni alipewa mzigo tu ili kukumbusha hapo. Na ni vitu vizuri, anasema nitainua watu, nitainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ndipo Mungu siku zote huwa anafanya. Anaweza kainua mtu kwa ajili yako, anaweza akafanya yeye kama yeye, lakini pia anaweza kainua mtu. Na ni kwa nini mara nyingi huwa anainua watu? Anainua watu ili ufike mahali ujue ya kwamba hapa duniani huwezi kujitegemea wewe mwenyewe. Unahitaji support ya watu wengine, unahitaji watu wa kushika mkono, unahitaji watu wa kusaidia mahali fulani, kuna mahali unahitaji watu wa kukuvusha. Wewe utavusha wengine na wengine watakuvusha wewe. Kuna mahali unahitaji support ya mtu, usitokafika mahali ukajua ya kwamba unahitaji support ya mtu yoyote. Unisikilize sana nawe, unahitaji mtu sahihi wa kukuvusha pale ambapo umekwama. Na naamini Mungu ya kwamba atakuvusha na atakuinulia mtu sahihi ambaye atakuvusha. Iwe ni kiafya, atakuvusha. Iwe ni kiuchumi, atakuvusha. Iwe ni kifamilia, atakuvusha. Iwe ni kwa namna yoyote, umesongwa na Yordani mbele yako na hauoni njia ya kuvuka, Mungu awainue watu sahihi ambao watalibeba sanduku la agano, watakuja kwenye Yordani na ukabili maisha yako, nitakawanyika katikati na utavuka mahali pakavu, mahali yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha nimwombe Mungu kwa ajili yako sasa. Nimsi Mungu ainue mtu kwa ajili yako pale ambapo umekwama. Inawezekana huna mtu kabisa. Yule aliyekuwa kwenye birika asubuhi alipokutana na Yesu alimwambia, "Bwana, siku hizi lugha ya mjini ilikuwa na mtu." Kila mtu anamwambia, "Ukiwa na mtu Bwana, mambo yameenda vizuri. Kiwa na mtu benki, mambo yameenda vizuri. Kiwa na mtu mahakamani, mambo yameenda vizuri. Kiwa na mtu mahali fulani, mambo yameenda vizuri. Kiwa na mtu mahali fulani, mambo yameenda vizuri." Hatuweki imani zetu kwa watu, lakini Mungu anaweza kukuinulia mtu sawasawa neno lake. Anaweza kukuinulia mtu ambaye atakuwa ni msaada mkubwa mno wa kukuvusha pale ambapo umekwama. Maisha duniani ni kutegemea. Kuna mahali nitakusupport utavuka, kuna mahali utanisupport nitavuka. Kuna mahali yule ambaye ukimtegemea atakusupport utavuka, mahali na wewe utamsupport atavuka.
Hayo ndio maisha ya duniani, na ndio maana tumeumbiwa kupendana, ili tuweze kusaidiana, ili tuweze kuvushana. Uweze kusema unampenda Mungu usiyemwona, wakati unamchukia ndugu yako ambaye unamwona. Lazima ufike mahali ujue kabisa kwamba kuna sehemu ya kumvusha mwenzako, na kuna wakati mwingine Mungu ameweka moyo wa kumvusha mtu, na unakataa kabisa kumvusha. Ulisikiliza niseme na wewe. Kama Mungu ameweka mzigo ndani yako kumvusha mtu, inawezekana saa zingine humpendi sana, au unawezekana kwa saa zingine unamchukia kwa sababu fulani na fulani, lakini Mungu ameweka neno ndani yako ambalo kupitia wewe atavuka. Ulisikiliza niseme na wewe, msiba na akupe hiyo neema. Najaribu kuwaza tu, ni wangapi ambao walitegemea tuwavushe na tumeshindwa kuwavusha? Kama makuhani kwa mfano wangegoma, wakati Mungu anawaambia makuhani, libebeni sanduku la agano mwende Yordani, mkatie nyayo zenu ili Bwana wa Israeli avuke mahali pakao waende Kanaani, wangeogoma. Makuhani wangeogopa, wangesema ile sana, hatuwezi kutanguliza nyayo zetu, sijui ingekuwaje. Lakini ungeweza kuwa wamekuhamisha. Najaribu tu kujiuliza, ni watu wangapi ambao Mungu amekusudia uwavushe kwenye Yordani zaa na umeshindwa kuwavusha? Watu wangapi ambao wamefia jangwani na walitegemea sapoti yako ili uweze kuwavusha? Inawezekana ni sapoti ya kimaombi, inawezekana ni sapoti ya kifedha, inawezekana ni sapoti ya namna fulani ya ushauri tu. Kama ungewatia moyo, ungewashauri, wangevuka mahali pakao na kwenda Kanaani yao. Lakini ukufanya namna hiyo, Mungu atuhurumie, Mungu aturehemu kwa hayo. Lakini acha tumsii Mungu, kwa sababu Biblia inasema lile ambalo unapenda kufanyiwa na wewe ufanyie wenzako, usilopenda kuufanyiwa na usiufanyie wenzako. Kama unapenda kuvushwa, jifunze na wewe kuvusha wenzako. Kama unatamani Mungu akuvushe, jifunze na wewe kuwavusha wenzako. Mungu ameweka kitu ndani yako ili kuwavusha wenzako. Inawezekana ni cha kawaida kabisa, lakini inaweza kikamtoa mtu mahali fulani na kumpeleka mtu mahali pengine. Unajua, tukizungumza habari ya kuvushana, watu wengi wanawaza habari ya fedha tu. Unisikilize niseme na wewe, kuvushana sio lazima fedha. Unaweza ukamvusha mtu mahali alipokoma kwa ushauri tu, kwa neno zuri tu na ushauri ukamsaidia akavuka. Si lazima iwe fedha. Unaweza ukamvusha kwa maombi tu, ukamsaidia avuka Yordani yake. Unaweza ukasimama na neno tu. Wewe umejaliwa uwezo wa neno, kulifahamu neno. Wengine hawajaliwa uwezo wa kulifahamu neno, lakini ukaamua ukasimama na neno, ukamvusha yule na yule akavuka. Unisikilize, ni neema kubwa sana juu yako unapofanikiwa kumvusha mtu. Ni fahari. Hakuna kitu natamani kama Mungu akinipa neema ya kusimama na neno kama sanduku la agano na kumsaidia mtu, nikaona amevuka, ameenda Kanaani yake. Ni fahari kubwa sana mbele za Mungu, ni fahari kubwa sana. Lakini tazama ilivyo sasa, asilimia kubwa ya watu wanatamani kuona watu hawavuki. Akikuona umekwama miaka na miaka, yeye anaona furaha na shangwe, anafurahia. Sio sawa. Sio sawa kufurahi kuona mwenzako havuki. Tamani kuona watu wanavuka Yordani zao. Mimi nataka nimwombe Mungu hapa. Kama alivyoinua makuhani, wakalibeba sanduku la agano, wakatangulia mbele ya Yordani, wana wa Israeli wote wakavuka, wote wakavuka. Acha nimwombe Mungu hapa sawasawa na Isaya 43. Mungu akuinulie watu, akuinulie kabila za watu wakusaidia uvuke pale ulipokwama. Akuinulie makuhani, akuinulie watu, akuinulie wapako mafuta, akuinulie watu wake ambao watasimama na neno, watashauri, watasimama kutia Mungu, uvuke uende Kanaani yako. Yatosha ulivyozunguka jangwani, yatosha ulivyozunguka mlima usiku huu wa leo, na naamini Mungu atakuvusha. Oje, tuombe pamoja. Yakini kuna watu wengi Mungu alitamani tuwavushe na tumeshindwa kuwavusha kwa sababu zetu tu za kikawaida. Kuna watu wengi wamefia jangwani,
Kuna watu wengi walishindwa kuvuka Yordani zao kwa sababu tulikataa kulibeba sanduku la agano na kutangulia kwenye hizo Yordani ili wavuke mahali pakao. Wengine badala ya kuwavusha tumewadidimiza kabisa, tumewavunja moyo na kuwakatisha tamaa. Tumwombe Mungu atusamehe. Inawezekana nyuma yako kuna watu wengi ambao wameshindwa kuvuka. Inawezekana nyuma yako kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kwenda Kanani zao. Walikutegemea wewe usimame kama kuhani ili uweze kuwavusha. Walinitegemea nisimame kama kuhani ili niweze kuwavusha, na sijaweza kuwavusha. Lakini tumwambie Mungu aturehemu, Mungu atusamehe, Mungu atuhurumie, akuinulie mtu wa kukuvusha. Kwa sababu kama ulipewa upako wa kuwavusha watu na ukagoma kuwavusha kwa sababu zako za kibinafsi, kwa sababu tu ya roho yako ya chuki, ya roho yako ya kutokutamani kuona watu wakivuka, unisikilize niseme na wewe, Yordani hazikomi kwenye maisha. Kadri Yordani moja ukivuka, ndivyo inakuja na ya pili. Ukivuka ya pili, ndivyo inakuja na ya tatu. Ukivuka ya tatu, maisha tulionayo ni maisha ya kuvuka mpaka Yesu Kristo anakuja. Yordani hazitakoma kwenye maisha, zitakuja kila mwaka, zitakuja kila wakati, zitakuja. Hizo ni changamoto za kimaisha, hazitakoma kwenye maisha. Lakini unisikilize niseme nawe, kadri unavyowasaidia wengine kuvuka, ndivyo na Mungu anavyoinua watu kukusaidia kuvuka. Kumbuka kwamba tunategemeana na kusaidiana ili tuweze kufika mbali. Mbali na hapo huwezi kufika kabisa. Acha niombe kwa ajili yako. Inawezekana kuna watu ambao kabisa unajua unatakiwa kuwavusha na kuwavusha, na unasikia kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Acha tuombe pamoja toba ili tumwambie Mungu atusamehe. Omba na mimi maombi haya. Wewe ambaye unanisikiliza, omba: Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ikiwa wako watu ambao uliwaleta kwangu ili niwavushe, kama makuhani walivyotangulia kwenye Yordani na wana wa Israeli wakavuka, nikashindwa kuwavusha, wakafia jangwani, Ee Mungu ninaomba unisamehe. Ee Mungu ninaomba unirehemu. Ee Mungu naomba unihurumie. Na sasa Ee Bwana, ninakuomba juu ya Yordani iliyoko mbele yangu, naomba unipe neema ya kuivuka kama wana wa Israeli walivyovuka, na mimi pia ninaomba neema ya kuvuka. Neema yako Bwana iwe pamoja nami, univushe juu ya Yordani yoyote iliyoko mbele yangu sasa na itakayokuja baadaye. Ninaomba neema ya kuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu, ninakusii kwa neema yako, niinulie watu uliwainua makuhani katikati ya wana wa Israeli, wakalibeba sanduku la agano, wakawavusha wana wa Israeli, hata Israeli wote wakaisha kuvuka. Na mimi ninakuomba Ee Bwana, niinulie watu ambao watanisaidia niweze kuvuka pale ambapo nimekwama. Ee Mungu, ninakusii niinulie watu sahihi ambao watanisaidia pale nilipokwama. Acha niombe Mungu sasa kwa ajili yako ili akuinulie watu ambao watakuvusha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasogea mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya mtu huyu, Ee Bwana. Ninamsogeza mbele ya madhabahu yako, ni mtoto wako Ee Bwana, ni mtumishi wako, ni sehemu katikati ya kanisa lako Ee Bwana. Unajua kabisa ya kwamba amekuama kiutumishi, amekuama Ee Bwana kihuduma, amekuama Ee Bwana mabwana kifamilia, amekuama kimaisha Ee Bwana, amekuama kibiashara, amekuama kiafya Ee Bwana wa mabwana, na haoni njia ya kuvukia Ee Mungu. Kama ulivyo ulio wana wa Israeli makuhani, wakaipenda sanduku la agano Ee Bwana, wakatangulia mbele ya Yordani, wakatia nyayo zao, yale ile Yordani ikatawanyika, wana wa Israeli wakavuka mahali pakao. Ee Bwana, ninakusika katika jina la Yesu, mwinulie mtu huyu Ee Bwana, mwinulie watu, mwinulie kabila za watu, mwinulie makuhani Ee Bwana, ambao watalipenda sanduku la agano na kutangulia mbele ya Yordani iliyoko mbele yake, na ile wapate kugawanyika, wakapate kuvuka mahali pakavu, yeye na familia yake, akapate kuvuka mahali pakavu, yeye pamoja na ndoa yake, yeye pamoja na utumishi wake, yeye pamoja na jamaa yake, yeye Bwana akapate kuvuka mahali ambapo ni sahihi, lakini ana Yordani kwenye afya yake Ee Bwana,
mwenye watu ambao ni sahihi ambao watamsaidia aweze kuvuka, lakini ana Jordan kwenye biashara yake. Mwinulie watu ambao ni sahihi ambao watamsaidia aweze kuvuka, lakini ana Jordan kazini kwake. Mwinulie watu ambao ni sahihi ambao watamsaidia aweze kuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akuinulie watu sahihi, Mungu akuinulie watu sahihi, akuinulie kabila za watu, akuinulie watu sahihi ambao watakusaidia uweze kuvuka mahali kutapakavu, ili uende Kanaani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ya thamani ikufunike, ikuatamie, ikulinde, ikutunze, ikufanyie msaada, ikufanyie msaada pale ambapo umekwama. Na neema ya Mungu iwe juu yako. Kanaani yako uifike. Kanaani yako uione. Kanaani yako uifike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akufanyie msaada. Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa maombi haya. Acha tumshukuru Mungu, tupate nafasi tena Jumamosi ijayo kuanzia saa 3 kamili. Tutakufundisha tena kitu kizuri sana juu ya saa ya kuvuka kwako, alafu tupate nafasi nzuri ya kuomba. Usiache kuendelea kumsihi Mungu akuinulie watu, akuinulie kabila za watu. Huwezi kufika peke yako maisha haya, hata ungekuwa na upako kiasi gani bado unahitaji support ya watu. Yesu pamoja na upako aliokuwa nao, bado aliwahitaji wakina Petro na Yohana, bado aliwahitaji kwenye maisha kubwa sana yake. Mungu akubariki. Tukutane Jumamosi. Barikiwa.